Habari ndugu wadau, ni mimi hapa Ernest Makulilo EBM. Leo hii hapa nataka kukuonesha nafungua kitabu changu ambacho nimekiandika. Hili ni box la Amazon, nimenunua vitabu Amazon. Humu ndani kuna vitabu vya aina mbili. Kuna vitabu ambavyo nimetunga mimi, afu kuna vitabu vya rafiki yangu mmoja naye ametunga kitabu chake. Lakini lengo kubwa ni kufungua kuonesha kitabu changu From Shithole to Trumpland kilivyo. Kwa mara ya kwanza mimi mwenyewe ndio nakishika. Sijakiona bado mwenyewe, nimekiona tu kwenye soft copy lakini sijakipata kwenye hard copy. Hichi ni kitabu changu cha 6. Nimeshaandika vitabu 5. Hiki ni cha 6 ambacho nimekitoa wiki hii na nimenunua kopi chache kwa niaba yangu mwenyewe. Kwa hiyo hiki hapa ndio kitabu chenyewe From Shithole to Trumpland kilivyo. Kama unavyokiona, kitabu chenyewe ndio hiki hapa. It's memoir kuhusiana na maisha yangu. Kitabu kina peji kama 180 hivi. Kwa hiyo kama unahitaji soft copy ipo online, lakini hii hapa ndio hard copy yenyewe From Shithole to Trumpland. Naamini watu mtakisoma kitabu hiki kuna mambo utakayojifunza, lakini lengo kubwa la kitabu hiki ni kuandaa legacy kwa watoto wangu na wajukuu zangu waweze kunijua mimi ni nani hata kama nisipokuwepo, maneno yanaishi. Na ndio lengo kubwa la vitabu. Unapotunga vitabu sawa, unaweza kutunga kwa niaba ya kupata hela, lakini kubwa zaidi angalia una create legacy kubwa kiasi gani. Utakapokuwa umeshaondoka katika dunia hii, waliobaki unawaachia nini? Mimi ninawaachia vitabu. Hiki ni kitabu cha 6 From Shithole to Trumpland. Kila mwaka naandika vitabu 3 na mpango wa kuandika vitabu 100 kabla sijafa. Ni mimi hapa Ernest Makulilo out.